Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tumemtangaza yupo, tumeona kazi zake. Lazaro alikuwa kaburini, zimepita siku nne, Yesu alimuita na Lazaro akafufuka. Lazaro alikuwa kaburini, zimepita siku nne, Yesu alipomwita na Lazaro akafufuka. Watu walishangaa kumuona Lazaro akifunguliwa sanda na kuanza kutembea. Watu walishangaa kumuona Lazaro akifunguliwa sanda na kuanza